na akasema ya kwamba iko watu walikuja pale jikoni wakaweza kumchukua na kuingia mzali alikuwa anangojea chakula katika meza ili waweze kukula na watoto walikuwa nafanya umu wake yao katika room nyingine. So kutoka hapo tulipopata hiyo habari tuliweza kufika kama security na tukakuta ya kwamba hiyo mzee alijaribu kukimbizwa hospitali na majirani katika Center Kwanza District Hospital lakini akaweza kuaga akiwa amefika pale. Hawakuweza kuiba chochote. Simu zao zote ziko, hakuna pesa ilichukuliwa. So tukaweza kupata hiyo silaha yenye ilitumika na tukaweza kwenda naye na uchunguzi tumeanzisha. Saizi watu wetu ya CID wanaendelea na uchunguzi na tutawapea matokeo. Tuwe na AP hapa ama tuwe na polisi hapa. Ili jambo linapotokea, wanatokea kwa wepesi na kujua ni nani amefanya jambo. Devolution ilikuja na pia security lazima iwe karibu na mwananchi. Kama una habari kuna unafununu tunakuomba utusaidie tujaribu tuone tutoe hiyo kadili katikati yetu. Kwa sababu hatutaki watu wafanye vitendo kama hizi. Wajua ukificha mtu kama huyo kesho anaweza kuja kwako. Hana mna gani?